Ni kuwa wanandoa mtaani Kayole wametiwa mbaroni baada ya kumchapa mwana wao hadi kufa baada ya kukataa kula. Mtoto huyo mwenye umri wa miaka miwili alifariki kabla ya kufikishwa katika hospitali ya Mama Lucy. Inasemekana kuwa mama huyo walikuwa wanaishi naye ni wakambo, kwani mamake mzazi alifariki miezi kadhaa iliyopita. Mwanaume ameua mtoto na ni vibaya, tunataka justice ya hapo katoto. Piga mtoto mpaka umefika mahali ya kuua ni vibaya. Mtoto anachapo kidogo, afanye discipline kidogo, lakini si haja ya kupiga mtoto ateuwe. Hiyo ni vibaya.